Kutunza mwili na akili vizuri baada ya kutoa mimba ni jambo la muhimu sana. Kwenye makala hii tutakuelekeza namna ya kuhudumia mwili wako baada ya kutoa mimba pamoja na njia salama za kusafisha kizazi ili una uwezo kuzaa siku za mbele. Endapo daktari ameshauri ufanywe abortion kitaalamu, hatari ya kupata madhara kwenye kizazi ni ndogo kwa sababu daktari amefuata utaalamu wote kwenye kutoa mimba. Tafiti zinasema kwamba mwanamke mmoja kati ya wanne hufanya abortion katika muda wao wa kuzaa kabla kufikisha miaka 45. Daktari anaweza kupendekeza njia mbalimbali za kutoa mimba kulingana na afya yako. Njia hizi ni kama kutumia vidonge, yani abortion pill, vacuum aspiration, na kutanua mlango wa kizazi na kiumbe kutolewa. Sasa nini utegemee baada ya kutoa mimba? Wanawake wote hupata dalili zinazofanana, haijalishi njia gani imetumika kutoa mimba. Japo kama mimba iliyotolewa ni kubwa kuanzia miezi 4, dalili huwa mbaya sana. Mwanamke anaweza kupoteza maisha baada ya kutoa mimba. Ni kawaida kwa mwanamke kupata dalili hizi kama vile kutokwa damu kwa wiki 3 mpaka 6. Japo baadhi ya wanawake hawapati bleed kabisa, yani hawatokwi na damu. Kutokwa na mabonge ya damu iliyoganda, kupatwa na maumivu ya tumbo yanayofanana na yale ya hedhi, ama maumivu ya kuvimba kwa matiti. Baada ya kutoa mimba, hedhi inaweza kurejea baada ya wiki 4 mpaka 8. Na kutakuwa na mabadiliko kwenye muonekano na utokaji wa hedhi yako. Baadhi ya wanawake hupata mabadiliko ya mudi na hisia sana baada ya kutoa mimba. Yaani kama alikuwa anapenda kitu fulani, huenda akawa na kiache hicho kitu kabisa kutokana na mabadiliko hayo. Na mabadiliko ya homoni yanaweza kuchangia na pia hisia zako na mawazo kuhusu jambo unalolifanya. Sasa vipi baada ya kutoa mimba, kuna uwezekano wote wa kupata tena mimba nyingine? Basi jibu ni kwamba ndio, uwezekano upo. Maana fahamu kwamba inawezekana ukashika mimba nyingine mapema hata kabla ya kuona hedhi ya kwanza. Hii ni kwa sababu hedhi inatanguliwa na yai kupevuka. Hivyo ni muhimu ushiriki kabisa tendo au kutumia uzazi wa mpango ili ushike mimba nyingine mapema. Sasa ni njia gani ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kujitunza baada ya kutoa mimba? Siku chache baada ya kutoa mimba utapatwa na uchovu mkubwa, mwili kuishiwa nguvu na maumivu ya tumbo mara kwa mara. Muhimu uwe na mtu wa kukusaidia kukupeleka hospitali, kukufulia nguo na kukupikia katika kipindi hichi ambacho wewe umetoa mimba, ili upate muda mwingi wa kupumzika. Baada ya kutoa mimba utakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi, hasa PID, kwa sababu inachukua muda kwa mlango wa kizazi kufunga. Ili kupunguza hatari hiyo, na kushauri wewe mwanamke unaosikiliza makala hii ama mdada, ni kuwa usitumie tampon mpaka hedhi ijayo. Tumia pedi ya kawaida kufyonza damu yoyote ile itakayojitokeza. Usifanye tendo la ndoa kwa wiki 2 wala kuingiza kitu chochote ukeni kwa wiki ile ya kwanza ambayo umetoa mimba. Kama unapenda kuogelea, na kushauri usiogelee katika swimming pool kwa wiki 2 za kwanza, maana hiyo itakuwa ni hatari sana kwa afya yako. Sasa unaweza ukawa unajiuliza ni mambo gani ya kufanya na uendelee kufanya ili uweze kutunza mwili wako baada ya kutoa mimba. Wewe mdada ama mwanamke, basi haya mambo ndo mambo muhimu sana kwa wewe kufanya ili uweze kujitunza na uendelee kujitunza baada ya kufanya hicho kitendo cha kutoa mimba. Jambo la kwanza, masaji tumbo lako ili kupunguza maumivu ya tumbo. Hii itakusaidia kutoka kwa mabaki ya mimba. Tumia kitu cha moto kukanda tumbo ili kupunguza maumivu. Na pia tumia dawa zote ulizoandikiwa na daktari, ikiwemo antibiotic. Waweza pia kutumia dawa za pharmacy ili kupunguza maumivu. Maumivu yakiwa makali sana, na kushauri rudi hospitali ama kamuone daktari. Fuatilia joto la mwili wako, kama utapatwa na homa urudi hospitali tena. Pia endelea kwenda kliniki kufanywa vipimo ili kupata uhakika kwamba mabaki yote ya mimba yameisha na kizazi kimepona. Najua kichoni mwako pia utakuwa unajiuliza inakuchukua muda gani kupona baada ya kutoa mimba. Haichukui wiki nyingi sana, ni ndani ya wiki 6 tu utakuwa ushapona. Baada ya kutoa mimba kuna tofautiana kwa kila mwanamke. Kama ulitoa mimba ya chini ya miezi 3, utapona mapema ndani ya siku chache, na damu inaweza kukata mapema ndani ya wiki 6 tu peke yake. Na kama ulitoa mimba kubwa ya miezi 4 na kuendelea, itakuchukua muda mrefu zaidi kupona. Baadhi ya wanawake watahitaji kulazwa hospitali na kufanyiwa upasuaji. Usiwe na hofu kubwa, kwa sababu wanawake wengi hupona mapema. Na inashauriwa kwa wanawake wengi waliotoa mimba watahitaji kwenda kliniki na kufuatilia afya kwa wiki kadhaa. Na kama hakuna dalili za changamoto zozote, utaendelea tu kujihudumia nyumbani bila ulazima kwenda kliniki. Wanawake watakaopata dalili mbaya, ni muhimu kuweka appointment na daktari ili kupata huduma ya kiafya mapema. Japo ni mara chache sana inatokea, baadhi ya wanawake huhitaji uangalizi wa hali ya juu sana. Basi unatakiwa kwenda hospitali haraka unapopata dalili hizi. Damu ikiwa na kutoka kwa wingi sana, na kama umetumia zaidi ya pedi moja kwa lisa.
Dalili ya pili, unatokwa na mabonge makubwa sana ya damu yanayokuwa na ukubwa wa kitenesi. Basi unashauriwa pia kwenda kumuona daktari. Kujihisi huna nguvu, yani mara baada ya kutoa mimba ukijihisi huna nguvu, pia unashauriwa kwenda kumuona daktari. Unapata mawazo ya kujizuru ama kujiua, hiyo nayo pia sio dalili nzuri. Unashauriwa kwenda kumuona daktari. Ama kujisikia kukosa pumzi, unapata harufu mbaya ukeni, ama kupatwa na homa kali, ama mara kadhaa unakuwa na hofu kwamba mimba haijatoka yote, nayo hiyo pia sio dalili nzuri. Unashauriwa kwenda kumuona daktari. Sasa nini kitatokea endapo utasafisha kizazi baada ya kutoa mimba? Na madhara haya ndio yanaweza kukupata endapo utatoa mimba na usafishe kizazi: kushindwa kushika mimba kwa miaka ijayo, yani baada ya kutokusafishwa kizazi utashindwa kutoa mimba, kuziba kwa mirija ya uzazi, kupungua PID na fangasi mara kwa mara kukupata maeneo ya ukeni, kushindwa kufurahia tendo, ama maumivu chini ya kitovu, na kutokwa na harufu mbaya ukeni. Na kuna hatari kubwa sana kusafishwa kwa vyuma na kuchokonolewa kwenye kizazi. Kwa tiba ya hospitali, kusafisha kizazi kupitia vyuma, yani kifaa cha MVA, kinaweza kusababisha makovu kwenye kizazi pamoja na kulegea kwa kizazi, na hivyo kupelekea mimba zijazo kutoka mapema kabla ya wakati. Gharama ya kusafisha kizazi yanaweza kufikia shilingi 100,000 to 150,000 tu, ama 100,500. Hii yaweza kuwa kikwazo kwa wanawake wengine kufikia lengo la kusafisha kizazi. Basi kuna vidonge vya kusafisha kizazi vya uterus, uterus cleansing pills, UCP. Kusafisha kizazi ni jambo la msingi sana kwa baada ya kutoa mimba ama mimba kuharibika, na hasa kama una malengo ya kushika mimba kwa siku zijazo. Vidonge vya UCP vinagharimu pesa kidogo tu, shilingi 50,000, ukilinganisha na gharama ya kusafisha kizazi hospitalini. Na uwezo wa vidonge hivi vya UCP wa kusafisha ni mkubwa zaidi na ni rahisi kutumia. Kutumia vidonge vya UCP inakuepusha na maambukizi pamoja na makovu ambayo unaweza kuyapata wakati wa kuingiziwa kifaa cha kusafisha hospitalini. Vidonge vya USP vinakusaidia pia kuongezeka uzalishaji wa ute kwenye uke, ute ambao ni muhimu kufurahia tendo la ndoa. USP ni dawa asili na vidonge viwili kama vinavyoonekana kuna video yako hapo, ambavyo vinatumika kwa wiki moja kwa kuweka kidonge ukeni na kutoa kila baada ya siku tatu, kisha unapumzika masaa 24 unaweka tena kidonge kingine. Vidonge vya USP vimetengenezwa kitaalamu kupitia muunganiko wa mmea na kuhifadhiwa vizuri ili kutunza uasili wa dawa pasipo kuwekwa kemikali. Pia USP imetengenezwa kiasili ili kutatua changamoto mbalimbali za wanawake kama kusafisha mabaki ya mimba, kuzibua mirija, uchafu ukeni, PID na ugumba. Zingatia, kabla ya kutoa comment hapo chini ya video hii, na kuomba, sisi hatuhusiki na utoaji mimba. Usitutafute kwa lengo hilo. Pia na kuomba, kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele chini ya video hii ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote. Hii ni Story Picha. Asante sana kwa kuwa nasi. Bye bye.